Bana, siku hizi umzaniaye ndiye kumbe si, kwa sababu watu wengi tumekuwa tukiwazania kwamba wanaume labda ndio wezi mara nyingi. Ila kuna video hii hapa ambayo nimejaribu kwenda kuiangalia vizuri, nakuja kugundua kwamba wanawake kwa sasa hivi wengi wao asilimia kubwa wamekuwa majasusi sana. Yani ukijaribu kuwafuatilia basi unakuja kugundua dakika za mwisho ameshakutendea ubaya, ndio unagundua kwamba huyu mwanamke kumbe alikuwa jasusi mkubwa sana. Sasa ukijaribu kuangalia namna ambavyo mwanadada huyu ameamua kuiba nguo katika soko na kujaribu kufuatilia, ni mwanamke ambaye basi hata angekamatwa hapa angepigwa dakika moja tu, ni kifo ambacho kingeweza basi kutokea kwa wakati huu. Lakini bahati mbaya au bahati nzuri kwa upande wake kwamba kukamatwa, ila ni bahati mbaya kwa aliyeibiwa kwamba kuweza kupata faida ya nguo hiyo, sababu nguo iliondoka. Ila kwa bahati mbaya zaidi basi TV kamera iliweza kumnasa na kujaribu kuangalia, basi ni mwanamama kabisa, sio kwamba hata ni mwanaume. Amejaribu kuificha na kuweka katika nguo yake, na kwa namna ambavyo anaiba ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa sana. Hii ni jasiri. Huwezi kufanya kitu hichi kama una ujasiri wa kutosha. Yani kuna namna ambavyo mtu anafanya jambo fulani, wewe mwenyewe binafsi unaanza kusema kwamba huu ujasiri ameutoa wapi na huu ujasiri ni wa namna gani. Angalia namna ambavyo alikuwa anausoma mchezo, ukiangalia namna ambavyo anaangalia juu na chini, ukiangalia namna ambavyo ameichukua nguo, anaifanya kama vile anaitazama ili aweze basi kuichambua, ila anakagua huku na huku kwamba hakuna mtu yote ambaye ameweza kumuona katika eneo lile, na mwisho wa siku anaamua kufanya ujasusi wa namna hiyo, anaificha nguo ile katika nguo yake. Na baada ya hapo, baada ya kukagua kwamba hakuna mtu ambaye anamwangalia hata kwa wakati huo wakati anaificha, basi anaangalia juu kama vile kitu anachokifanya ni kitu ambacho ana uhakika nacho kwamba ni cha kwake na hakuna mtu yote anaweza kumdai. Mwisho wa siku anainua miguu na kuondoka. Hapo ndipo unakuja kugundua kwamba dakika za mwisho kwamba kuna watu wengi sana ambao wanafanyiwa unyama na wanawake, na wengi wao wanakuwa tu kwa vile tu hawajataka kuripoti au hawakuwatambua au hawakuwahisi kwa sababu ya gender au namna ambavyo tumekuwa tukiwazania kwamba ni watu ambao ni wapole. Ila kwa sasa hivi matukio mengi ambayo nimeweza kuyashuhudia katika mitandao ya kijamii, unakuja kugundua kwamba kuna wanawake wengi sana ambao wanafanya vitendo ambavyo ni vya kutisha. Ukijaribu kuangalia utakuja kugundua kwamba hata waliokuzunguka wengi wao kwenye historia, unakuja kugundua kwamba wengi wao pia hata walikuwa ni wezi katika kipindi cha nyuma. Ila tu ni vile kwamba taswira inavyoangalia wezi wengi ni wanaume, lakini wanawake wanafanya katika hali ambayo ni ya chini chini sana, huwezi kuja kuwatambua. Basi mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni video hii ambayo nimeamua kukusogezea, ambayo inamhusu mwanamama ambaye ameiba nguo tena sokoni, na kama angekamatwa katika eneo hili sidhani kama angepona, kwa sababu watu walioko hapa ni wengi sana. Angepigwa na mtu mmoja mmoja, kwa kweli kifo kinakuwa tayari kimeshamfikia na hawezi kabisa hata kukikwepa kwa wakati huo. Kwa hiyo ni vyema zaidi basi watu ambao wanafanya vitendo kama hivi ni vyema waache, watafute kazi ya kufanya. Ufanye kazi zinalipa na kazi zinatoa angalau riziki ya kila siku. Riziki na unachokipata mwisho wa siku Mwenyezi Mungu atakupa riziki ambayo wewe unaitaka uipate katika siku zijazo. Sio kwamba unakuja kuchukua mali za mtu na mwisho wa siku mali hizo zinaweza zikakutoa roho kabisa. Bye bye for now.